Lakini kisani alikuwa akila alikuwa anacheza nini? Mimi najua tu kulia kuwa triggered na anything. Kwani alialia? Kulia. Unarusha nini yake? Analia nini? Anything. Kitu tu ikinikasirisha. And you know it's risky. Bethe tu uko unashinda ukiniambia unajua kuna place uko hata unanibembeleza. You are pregnant, you are in your first trimester, unajua tu na risk. Toka hapa. Alafu mimi kitu kingine mimi nilikuwa naogopa sindano. Tu hatu kusema hapo. Mimi nilikuwa nalia hosika mtoto. Kwanza sindano. Kwanza alikuwa anauliza. Akifori, that is what I was saying. So matu tukitoka nje sasa amekasirika, nimembo, kashindwa kwani alioa kitoto. So alikuwa ananiongesha na niambia, "Urali, ndio msiwe chakulia huko." So akaniambia, "Hebu ndo ukapime urine huko."